kama unipendi unipendi, na kama unanipenda unanipenda. Ni aboke atukujudge, but what you did it was so wrong, because hakuna venye unachukia mtoto sexuality yake na uwezi mbadilisha. You as a parent umejaribu, umeshindwa. The only thing umefanya ni kumneglect, of which we are not supposed to neglect our kids. Hello guys, it's your girl Patience Sages. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. She's not a good mother. Hiyo naye hata nilimwambianga, hata text zake niko nazo za Nyabuke tukichat. Paka nilimwambia utakuja kujuta siku moja. Juu alikuwa mhash sana, hakuwa anapenda Marine kabisa. Mpaka Marine alikuwa anasema yeye anashuku ni kama halibadilishwa na mamake, alibadilishwa hospitali. Huyo si real mamake. Anapendanga watoto wake vijana sana, lakini Otina nani anawapenda sana, na Hawi anapenda watoto wake wawili kushinda huo mwingine msichana. Nani kipara, kipara ongea. Mimi hata nimekuwa speechless. Kipara ongea. Nimepanda juu nijione FYP. Ati nini? Kipara uko serious? Nasema nimepanda juu nijione FYP, aki ni Oscar whiskey. Oh, sino paka nimeuliza ati nini before wende Shakaholo kumejieleza tena. Anyway, sema ebu ongea. Ah, sina maoni, niko hapa tu nikisikia. Wacha tu niongezee ingine. Hakuna mtu anaweza andika kitabu how to parent. Tuambiane ukweli. Hapo tunaweza ambiana ukweli. Mimi siwezi kukupea advice kabisa how to be parent. Hata kani ukiangalia pahali nimefika. Na hata nikianza story zangu niulize mtoto wako amefika hapo aje. Hiyo ni story hatuwezi maliza. Lakini ile tunaweza ambiana zile vitu commonly. Number one, kama maisha yako ilikuwa ngumu, wacha kutransfer hiyo maisha kwa watoto. Kabisa, don't transfer it to your children. Alafu kitu ingine, mwachange kulazimisha hii kitu ya mababa. Unasikia? There are so many ways you can be a single mom. You can be a single mom kwa sababu mwanaume amekuacha ama ume divorce. You can also be a single mom kwa sababu that man has passed away. So there are so many ways you can be a single mom. But you have to do the best as you can. But the best as you can is to love your kids and love yourself. And the journey is going to be a very beautiful journey. Nothing comes easy. And what comes hard comes out the best. What comes easy is easy come, easy go. So whatever anybody is thinking and how they are feeling right now, don't transfer how you feel about your parents, your uncles, your aunties, or your siblings to your children. It's very wrong. Those children were born innocent. They are angels. And they have the right to see the world through their own eyes, not your eyes. Kipara. Maria naye ameshuka, ameenda wapi? Marine. Kipara ngoto ongea. Kipara ngoto mtie ngoto. Oscar, umejimute. Ha? Mike iko kwako. Ah, si mimi nimepanda, nilikuwa nataka nijione FYP hiyo story ikiendelea. Oh. Sasa nani ameshuka ameenda wapi? Ngojeni niwaambie kitu. Kuna mtu hapa ameandika ati Nyabuke didn't hate her daughter, maybe she hated her sexuality. What is that? Kwani mwenye sexuality ni mwingine? Na mtoto ni mwingine? It can't be. Niwaambie kitu kimoja. Ukipenda mtoto wako ama watoto wako, vile umwapenda ndo kila kitu. Mtu unaambiwa
wewe nipende vile nilivo. Kwaza kuna vile unaweza niambia mimi nakupenda Mwakio, but mimi sipendi hiyo sexuality yako. That is a lie. Unipendi. Kama unipendi, unipendi, na kama unanipenda, unanipenda. Niaboke atukujudge, but what you did was so wrong. Because hakuna venye unachukia mtoto sexuality yake na uwezi mbadilisha. You as a parent umejaribu, umeshindwa. The only thing umefanya ni kumneglect, of which we are not supposed to neglect our kids when they need us the most. Unaona? I know it's not easy, but for me, let me tell you one thing, and I'm sorry to say this, and I'm not saying I'm supporting it, but watch me niongee kivyangu. For me, in fact, that I'll be okay with my kid hata akikuwa na relationship na msichana mwenzake, because hata dhulumiwa na mwanaume, vile wanaume wanadhulumu wanawake huko, wakenda wakipiga watu, wakifanyia watu mazingaumbo. Unajua? Hmm? Siongei kubaya, mimi mwenyewe najua niko Afrika, ni mahali ambapo bado hatujakubaliwa. But for me as Mwakio, mimi siezi judge, I swear. Kuna ile story watu unasemaga, wewe unanitukana choga, kutukana hiyo ni kawaida. But when it comes to reality check, that one, no. Guys, so Nyaboke akubali akatae, yeye ndo amelidu mtoto kufika mahali amefika. Mimi hivyo ndo mimi naweza sema. Yeye ndo amemlidu msichana wake. So unasikia, thank you so much manager. Unasikia sana msichana wa kazi wake amekuja akasema, rudi hapa juu naniyo. Nani, njoo hapa juu. Njoo itwaje? Mm? No, she, it is not about wrong timing. It was not about anything, she. If this woman angekuja kuongea kwa mtandao, vile anakuja kucheza game, akuja ulize watu, guys, naomba munipe ushauri. Nimefika mwisho, mimi kama Nyaboke. I have a daughter, ako hivi na hivi na hivi. How can you help me? Usiniambie eti we want to finish her. Sasa kwa hivyo ni sawa, kwa sababu ya 19-year-old girl ameondoka, raisi wa kesho, na mama wa 50 ya baki nyuma. So to you it is right. Ama alifikiria like if she makes it open, or yani ataki ni kama aku anataka hata ijulikane, because naona ni kama yeye alikuwa amejibeba kama celebrity. Uselebu ulikuwa umemuingia sana. You know? Unajua kuna mawili matatu msee anakuambia, unaweza fatilia, wewe ni mtu mzima. Kuna mawili matatu msee anaweza kukuambia ukasema, by the way, huyo ako na point. Kuna wale wa kuongea all negative, of course, au unaachana nao. Wewe ni mtu mzima, unajua what you need. Ni kenye kipi kenye ambacho unataka kusikia? For me, let me be honest with you. Na kupatia kama mimi, kama Mwakio, ukuta uniambie mtoto wangu amekuwa lesbian na I hate my daughter because she's lesbian, nitakwambia don't. Anza kumpenda. Anza kumsongeza karibu. Anza kumuliza kwa nini alikuwa lesbian. You never know, hata wewe Nyaboke ndo ulifanya mtoto akakuwa lesbian. Niulize kwa nini? Because aliona your marriage are not working. Maybe. You never know, maybe unajaji mtoto na mtoto anaangalia kulingana na wewe. Mamangu anateseka, marriage ya kwanza imekataa, ya pili imekataa, ya tatu imekataa, na sasa kuna ya nne. So hawa wanaume ni wakazi gani duniani? You never know. Hata Mwakio, Mwakio pia kuna mama na stressingi wasichana, which I know of a case in Europe. Mama alikuwa na stress msichana ampate na vijana, mpaka msichana akaanza kwenda na wasichana because of that. You can't stress on your kids all the time. Don't be with boys. As soon as mumewaambia ile information, na wamepata information from school na kwako kuhusu nini, their sexuality, about getting pregnant, bas. Lakini kila saa una threaten mtoto ni kukuta na kijana, unacheki simu kama kuna telephone number za vijana. We mwenye unageuza mtoto wako. Unageuza mtoto wako anakuwa anapenda wasichana kwa sababu umemtishia vijana sana.
think how the things you tell your children, also including the boys. Unashinda hapo na kazania kijana yako nisikie umeweka mimba bla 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 bla, utakuta kijana yako anaenda direction nyingine. Inaitwa pure pressure. Fikirieni zile vitu mnakwazia kaziana watoto, na watoto wasikizi wanasikia. Sikizi kuna family planning, kuna MCD, kuna vitu mingi. Eh, na pia watoto wanajua hizi vitu. Kwa nini mnaweka pressure kama zamani? Mnaleta vitu za kuleo za zamani, like the way Auntie Mwakio said before, our previous generations, ndio mnaanza kuongea that language today. It doesn't work. You need to upload and refresh yourself and talk to the generations according to the generations the way they are. It's just as simple as that. Unaona kama mimi niko na siblings wangu ni Gen Z. Walipatikana, wajua wazazi washazeeka, wale watoto kupatikana kuzeeka. So it's mimi ndo nawalea. Cause ilifika mahali when I saw my dad and my mom wanareza watoto, nikasema hawa watoto watakuja kulipuka. Because these are the kids, hata wazazi wangu hawataki watoke. They should not go to Mombasa. Wanatakikana tu wakae mali wazazi wako, wao pia wakae. I was like, no. It cannot happen like this. Mimi sasa ndo nawalea, kimimi sasa. Kimimi. Na hata ukiwaona, wanasikia kabisa, kama ni kwenda out, endra, rudi. Unataka kukula jaba, kula. Misi kukatazi. But we ujua unasoma. Unajua? Babangu alikuwa hata hairstyle. Anakuambia, hiyo hairstyle. Namwambia, no. Hizo ni enzi zetu, wakati mulikuwa mnatuambia tusinyoe hairstyle. Sasa ni, if you want to lose these kids, leteni hizo stories zenu za kulea watoto wenu na zile stories za kitambo. Mtawa lose. Because at the end of the day, wakati watabaki peke yao, wasikia, hata wakibaki peke yao, they will do it tena, wataifanya ile double kuliko vile wanafanya. Lakini mtu akisha zoe, mi dada yangu anichungi, mi I can do anything, nitaka kuenda out, naenda, nikitaka kula jaba, nakula, nikitaka kuvuta bangi, navuta, mimi ya nikatazi. Unajua ata limit. But wakati wewe unajifanya unakazia, saa ile atapata bangi ni msokoto 10, atazivuta zote 10 na atatoka hapo amechizi. Zimegoroka. Akienda akipata jaba kule pakti 2 na amepata ni pakti 12, atazikula zote, maanake si kitu amezoea kufanya. So let us be real guys. Mimi jamani, mimi leo nitawasomea kwa sababu imefika tu. La wewe kama unajua mnalea watoto wenu kizamani, saa hii itabidi muache. Muache, usitake eti wako wakwe better than the other. Alafu wewe uketi hapo kusengenya watoto wa watu. Kwanza kuna wale wazazi wa kusengenya watoto wa watu. Hey, wamona mtoto wa fulani vile sikizi anaendaga outing, anakunywa pombe na kuzunguka na wanaume. Nakwambia wako atakuchekea kabisa. Gen Z's, they know how to lie. Hey, nakwambia mamu ni ukweli. Lakini ngoja yeye saa ile atatoka. Yeye ni wasa hata kuliko yule mwenye anamsengenya. Kwanza ujue mtoto wako anataka kukuplease kuka vile wewe unataka. And that is so wrong. Mweka mtoto wako gangster, nunua pombe, mlewe nyote chakari, mtembee na magoti mkiwa wawili. Mama na mtoto. Ama baba na kijana wake, mlewe paka mpige matano, kaa mcheke, muanguke hata mjikojole. Unajua? Those are the things you need to do with your kids. Mnakunywa. Yes, Jennifer, and that is the truth by the way to me. I will do it. Kunywa. Mpaka tutembe na magoti, yani mpaka tunashindwa tutatumana na nani. Mimi nilikuwa nakunywa na msichana wangu, namwambia tukunywe. Mpaka yeye ndo sasa ananiletea mimi bucket natapika. Na tume Sasa hebu niambie, mtu kama huyo anaweza kosa kukupenda kama mamake kweli? Yani mnafanya crazy stuff. Yani the crazy stuff, you and your daughter. So yani utamjua in and out. Utamjua in and out. Akiamungu tena namwambia nilete bucket nitapike bwana. Mimi yani nimefika mwisho. Yani sasa yeye na yeye kwenda kukuletea bucket, anapiga magoti akienda kujitafuta hiyo bucket iko wapi? Cause umemwangalia, umemuona. Hey, sasa hivyo ndo majenzi wanapenda. Ukimkuta huko nje anakuambia, "Hey, my mom is a gangster. You know my mom, we can drink, we can me you guys, the way I see you, I feel pity for you. My mom is a freestyle man." You know, even though kids wanataka, lakini ule, sasa wende, wewe unaenda kupiga nduru, unasema your mom is a freestyle, huyo mwingine amekutana ni mama Kenyabuki. Unaona sasa ule mtoto, roho inamuma. Asema mbona mamangu asikuwa hivyo. No, unakuta unasikia, when you see these kids, when they come to your home, wamekuja kusalimia rafiki, unasikia, unasema, I wish you could be my mom. Ukisikia mtoto amekwambia, you wish you could be in the mom, pigia wa mama simu, mwambia anza kubadilika. Anza kubadilika na mapema. Kwa mtoto akianza kukutamani wewe ukuwe mama yake,
jua ule mamake mzazi hafanyi justice, hafanyi justice, hafanyi justice. Najua mko hapa, najua mama mko hapa, na najua inawahit. Change mami, najua mko hapa, change, anza kuchange sasa hii. Pole pole, pole pole tu, hata mwenye utapenda, utakuta ulezi ni mraisi. Si ile unalala tu hivi, unastuka kitandani, unafikiria jenzi wako ametoka, unaanza kumtafuta. Rozi, Rozi, usike, urudu lale. Usuke tena, Rozi, kwazi utake atoroke. Lakini hebu mwache freedom, mwambi aende, ukienda ukifika fika time time nipigie mwanangu, uko sawa? Eh mam, niko sawa. Simple, unakuta ulezi unaenda, nywe, nywe. Niwe, ani hata bila tatizo, bila shida, kwa zwacheni niwambia hata mupende, mukatae. Maisha ya saizi ni tofauti na vile tulilelewa. Mademu wengi saizi, majority of them, they're smoking weed from 17 years, to be precise. That is the reality, whether you like it or not. It is the hard truth. That is the hard truth. Unasema 19 wenye hata saizi wako high school, I don't know how many are virgins wenye wako high school tayari wenyewe, they are already not out here sleeping school. With yeah, sleeping with men, primary school. Exactly, wewe unaenda 19 hata wewe ni mtu mzima unafaa kukifanya hizo 16 15. Unajua nini, wasaizi wako na utu tumwili tukubwa, wamekulakula. So uwezi jua mwenye ako na miaka ngapi. If you look at a child, ni ngumu ujue huyo ana miaka ngapi. Jua nakawa mama wazima, wana matiti, wame grow. Lakini ukiuliza mtu miaka, unashanga ya 17 ama 18. Hmm? Anti hmm. Shusha yu stika hapa chini kidogo, iko mbali haionekani. Ako kastika ka 23. Bishusha shusha. Na kuwapi hata sijaeka? Kaka huko juu kwa jina yako, huko juu kabisa, kashusha hapa kwa mali huko. Imagine kwa jina hiyo stika, hakuna stika. Hakuna. Weka basi ya 23. Mbona mimi sioni? Iko huko juu. Mimi naiona iko kwa nani? Iko kwa nani? Kwa katikati ya Nina na Live. Hai. Mimi naona iko juu kabisa huko. Wacha niweke nyingine. 25 plus. Alafu kuna kitu ingine nionage na haribu sana, especially sisi wanawake, wa mama, ni ati embarrassment. Ati you are so concerned what people think about you with your child, badala ushugulikia mambo ya mtoto wako. Iyo na, pio katabi yako kanaumiza watoto. Eka mtoto wako mbele. Me as a parent, I don't care what the world thinks. What I care is what I'm doing with my child. Iyo ndo important. Iyo ndo important mbele na nyuma. Mimi siko interested kwenda huko nje tuonekane we are looking good. No. Niko interested, we are happy, and we are communicating, and we are moving together. Iyo ndo important. Ah, maze maisha squeezy bwana, wazazi tuambieni kweli. Watoto wa squeezy, they're very delicate. Haya, mtoto amekwambia nataka kwenda summer tides. Hey, unataka kukua na tabia za kama watoto wengine. Sijui nini. Haya, basi mam siendi. Lakini the moment atapata hiyo time ya kwenda huko summer tides, yeye ndo atakuwa anaweka kwa mchanga huko. Kama hii ya last time imefanyika hapa Diani. Eh? Hii imefanyika hapa Diani juzi. Wewe kwa akili yako unafikiria mtoto wako shuleni. Kumbe mtoto hata ako South Coast. So ina maana gani? Sina fadhali ukuwa uko na track na mtoto wako, unajua mtoto wangu ameenda South Coast, kuliko ujui mtoto wako ameenda. Amekwambia mam, niko shule, niko Nairobi, na watu wengine, God forbid, wabebe na mabahari huko, akuwe ni mmoja wao. Wewe unafikiria mimi mtoto wangu ako shule. Kumbe huyo ndo wako ndo wako huko. Wazazi najua tuko hapa sote. Unajua hapa millennials ni wengi sana. And I know you are listening guys. Hii ulezi yetu imekuwa tofauti sana. Ulezi yetu imekuwa different. Hawa watoto wetu kuwalea imekuwa na tashwishi kubwa sana. Juu hawa watoto, they are go-getters. Wanataka kufanya kitu kenye ambao wao wamefikiria. Mimi kama mzazi nawaambiaje? Mimi mtu akisema nataka kufanya kitu fulani, mimi wanamwambia fanya, ndio ujione.
ukijionea ukiona kimekufit ni we mwenyewe, ukiona hakija kufit ni we mwenyewe. But hawa watoto nimekuja kugundua ukiwakataza, hawa Gen Z's ukiwakataza ndo wanafanya. Unaona, wanafanya. Alafu wanaona like, why is my mom hating on me? Why is dad hating on me? Na wao hawajui. Sisi kitambo tulikuwa tukikatazwa tunajua, hey, tunakatazwa ni mbaya. Wao sikuza hawajui kama ni mbaya. Endaga clubs waone vile Gen Z's wamejaa, mpaka hata wao mwenyewe unajiuliza, guy, mimi hata siendi club. Unaona kama hizi clubs hizi sijui kina Mirema, hizi sina kina Quiver. Hii ni ma Gen Z's wamezijaza. Ha, sasa mimi mama kama mimi na pale na kuchokocho zangu 1 meter zama ni 1 centimeter. Wao wamevaa sijui stilettos huko juu, naenda kuchindana na majenzi. Sasa hiyo maisha imebadilika. Maisha imebadilika. Eh? Sasa hizi sisi tutakaa kwa klabu za rumba, tukae huko tukikula rumba. Nani alikuwa anauliza kuhusu rumba jana? Juu Gen Z wametushinda. Na ni watoto wengine sharp sana. Ukiwachia the freedom and you talk to them, you make them their friends. Aki wa Mungu, acha nikwambie, ulezi wako utakuwa mzuri kabisa. Utakuwa mtamu ajabu. Ni DJ wa rumba, eh? Utakuwa ulezi wako utakuwa, yani hata paka utashindwa, kwa nini huyu mwingine anashindwa kulea mtoto wake kama vile mimi nalea wangu? Ebu try. Najua mko hapa strict parents, like you are very strict. Kwa sababu pia nyinyi mulifunzwa na viboko. Sasa hii watoto wasikize tufunzi na viboko. Hata si kitambo shuleni tulikuwa tunazabuliwa viboko, yani unatandikwa mpaka unakuwa sugu. Sasa hizi shule zinasema nini? Hakuna kutumia viboko. So unaona kila tunavyoenda miaka inaposonga mbele, maisha nayo inabadilika. Tulikuwa sisi tunanyoshwa na viboko. Sasa hii watu wanyoshwa na viboko. Jamani, naomba tu msikize. Yaani mtafanya ulezi utakuwa mraisi. We will not lose our youths because these are our next president. 19-year-old girl. That is a very small girl. Hiyo ni maisha imekatwa nusu. Haja enjoy. Eh? Haja enjoy. Alafu hii kusengenia watoto wa watu. Mtapata hata labda kuwa nakubaliwa kutoka, because at 19 I can expect you to kuonange huko nje na mabeste zako, mmenda kukula ice cream nini, si unajua tu hizo maraundi eh, ma Fridays saa zingine anarudi late night ndio alikuwa na friends nini. Sasa unaweza pata ule labda alikuwa amefungiwa kwa nyumba, sasa unasikia kama ati anaumwa, anatetemeka, anatapika, mama ako on the other room yuko TikTok anatuma na mboch ati mpelekee panadol. Yani hata hujataka kujua temperature ziko juu, can we go to a hospital or something? Yani hakuna hata swali umemuuliza kama ako sawa, wewe umetumana tu panadol ati kisa na maana unacheza game TikTok. Hiyo tayari inaonyesha tu red flags. Eh, you can depress your children. Nasa katoto wako kwa depression, alafu depression na oppression. Depression na oppression, but they have dark thoughts. Their thoughts go in a different direction. You bring depression on your kids, and then you bring oppression at the same time. Unawanyima. Depression and oppression leads them in a dark side. It's a very, very sad story. It's a very sad time. But also we have to be real about it. You cannot bring up your children like in the 90s and in the 70s and in the 80s. Tuko kwa millennium, tukienda Gen Z, tukienda alpha. Mimi siwezi ambia mtoto wangu akavunja kuni, juu nilivunja kuni. Allah. Come on, eh? Refresh, upload. It's okay kuambia mtoto afanye kitu yoyote, but unaf kulan, unajua ile uridi mtoto wako, ujue mtoto wako, unajua once ume take time, alafu labda mtoto wako akuanzia 13 kuna vile umekaa unamread na unamunderstand. Mimi sidhani kama mtakuwa na shida yoyote, lakini sasa shida ni wazazi wengi hawana time na watoto. Yani mtu hana time, wameacha like mfano kama ni maid, sijui anti alitokaga ushago, sijui nani, like watu wa waeki awa
hawaeki ile effort kwa watoto wao. Hiyo tu, just put an effort. Does it matter hata kama ni 6, unakuja 6, like tu hata utoke hata mnaenda mnatembea. It doesn't matter unaishi maisha gani. Mnatoka hata mnatembea, you just talk, mnaongea tu uko calm, like hiyo, like sio lazima tu useme this you hasta mwambie afanye hivi because mimi nilifanya. Anaweza bado, kuna wale watu wako ushago saa hii. Uwezi mwambia eti uwezi ambia mtoto wako azivunje kuni na uwezi afford gas. Utaishi ile maisha tunaishi pale nyumbani. Lakini wewe hapo mzazi, you have to be like, kuna vile unafu kukua una appreciate yule mtoto wako na uko naye close. Na wewe ni best friend yake. Like, kuwa everything for, to your kid. Be everything. Yule mtoto mwenye hata sahi akianguka mahali, wewe ni mtu wa kwanza atatext. Ule mse hata mtoto ameenda saluni amechomwa hivi na dry, wewe ni mtu wa kwanza atakwambia. That is how uta open door ya mtoto kukwambia kitu chochote. Mamake aniko, niko nauliza na marafiki za huyu mamake ni akina nani? Because I believe hao marafiki pia wani let down in one way or another. Because you, it's tell me who your friends are, I know what you're thinking of. Because hao pia ndio wame let down as friends. But unajua ni Gen Z, yeah, akichat na wewe, I can imagine ati ni mimi best yangu ananiambia hivyo, what would I do? Au labda yeye alikuwa anamwambianga tu don't worry it's gonna be okay hivyo. Yeye labda ajui kupeleka shida za nje kuembrace. Unajua kuna watoto wako hivyo pia. Yeye kwao labda ako comfortable. Sasa unapata yeye akiconfide na huyo rafiki, labda huyo rafiki kwao wako very comfortable, they are doing okay, but alikuwa anasikizanga rafiki yake kitu anamwambia. You know, because they were just having an easy conversation. Ndo unaona huyo alikuwa paka anafunguka kabisa, anachat. So uwezi blame huyo because haikukua responsibility yake. Although we need to teach our children that ukiona kitu inje, sema, hata kama ni rafiki yako umeonaona nini, sema, lakini I feel like si responsibility ya huyo mtu hii. Responsibility yote ilikuwa kwa Nyaboke. Yeye kama mzazi, because hata ikienda mbele, like yeye ndo ataulizwa maswali, why didn't you do this? Na in the real sense, wache mimi nitawasomea, hata kama ni heartbreaking, but nitasoma moja, hayuko hapa Nyaboke. Kuna some messages zenye nilikuwa nazisoma huko, moja ilikuwa inasema, this goes to the parents. It's heartbreaking how a parent can raise a child only to show resentment and blame them for all the problems once they're grown. My friend Marie was loved by so many, but she took her life because of one person's cruelty. So, huyu ni beste yake. So, unasikia huyu ni rafiki. So, meaning huyu rafiki alikuwa akimwambia vitu sana kumhusu mamake. Nyaboke mami, I swear, you need to come out and just say the truth what happened. Maybe God will listen to you and will forgive you because at the moment umebeba mzigo mzito sana and you'll be blamed. Ile society ulikuwa utake ikublame kwa sababu ya Marie, may her soul now rest in peace. Now people will blame you. Sasa wewe ndo umeacha hiyo mzigo double tragedy yenye ambayo wewe mwenyewe ulikuwa uwezi kuninio. Uwezi amini. Hayo aliwatch mambos. Yani we mwenyewe huwezi kunini kuibeba yenye ambayo ulikuwa unaificha. Sasa saizi everybody anakublame. Now saizi how are you going to feel when people, all the people are blaming you? Ni kitu yenye ambayo ungekaa chini mami ungeongea tu na mtoto wako. These are the friends. Unaona hao marafiki za watoto wenu, msiwatupe kando. These are the kids. Wacheni kusema huyu anamfundisha tabia mbaya. No. Waite siku moja, pika nao lunch pamoja, piga nao story, wasikize wanasema nini, because hiyo utajua, you know more, you know. So imagine mtoto anaenda kuconfide to a friend. Sasa hata sasa tunatafuta mama ya huyu msichana ndo atueleze.
maybe huyu mama msichana ndo anajua mengi zaidi, na sasa huyu mama msichana pia alifanya makosa, at least angemtafuta Nyaboke amwambie, you know, your daughter always complains to my daughter, ebu change your ways, you know, at least wange save. Juu mimi nimwambia, hata mimi siwezi kukubali nione mtoto wa mtu amekuja ananiambia I wish I was your mom, nitamchunguza kwa nini anataka mimi nikuwe mama yake. Unajua sasa ubaya wa wazazi wengi hapa ni udaku tu, utauliza mama kwa kona mimba, mama kwa analetanga wanaume wangapi kwa nyumba. That, those are the things sisi wazazi wa Gen Z, wa nini wa Gen Z tunapendaga kuuliza, instead we tuchunguze watoto wetu ni nini wanapitia. Wao hata hawako na mimba ya maboyfriend, hata wao hawako hapo. Naona ni kama kuna wakati alikuwa ana struggle sana na life nini nini, and then all of a sudden boom, she was living okay. I have a feeling kuna hapo alijitenga pia na watu, because ni ngumu sana umuone na watu kuinje hivi sana. Like the only place utamuona either akitembea na ule mtu wake ama ni nani akifanya tule tu skits twake, right? But ni kama alibadilisha ngaka attitude kidogo, vile alibadilisha lifestyle. Akakuwa mtu different. So hata labda au marafiki kila mtu alienda kando. So wale watoto kenye tu wanafanyanga ni kupelekea wazazi wao, nasema kai angalia kenye inafanyika, na maybe hao wana discuss, maybe huyo mzazi ana advise mtoto wake, ah usifanye hivi. Yeye anaitumia kama a lesson to her daughter, but hafikishi kurudisha ujumbe kwa Nyaboke kumwambia, eh my daughter is saying, your daughter is like conversing with my daughter na those conversations si mzuri, can we have a talk? Maybe she's not even an approachable person, because unajua mnaweza na mtu hapa social media ni outspoken, but kwa ground kumu approach they're not approachable. You just never know. Unajua Tiffy, kwa hivi niko na rafiki hapa, kuna some parents wako approachable. Rafiki yangu wako na hiyo tabia, ukimwambia tuko na mwambia mimi paso, niko na mwambia venye kwa anafanya msichana yake, hata msichana yake anasongo rasta kisha amemkata. Hiyo kwanza, hiyo nilim challenge. Kitu ya kwanza nakwambia, unajua venye nimepitia, kenye nimepitia kuleta huyu hapa, they always recite that, always they use that, atujui what I've gone through, ni wanakurushanga hiyo maneno. Sasa the difference is msichana alisaidika jua huku mayu inakuwa mtoto akienda somewhere, hata aseme shule mapolisi wana get involved, hapo ndio msichana aliponea, unashika. Lakini focus on the mothers. Kuna mama ukienda kuambia, by the way mtoto wangu amekuja ameniambia hivi na hivi na hivi, eh, na naomba tukae tuongee, nikwambie ndio na kuambia hii kitu ndio ujue venye utadeal na mtoto. The first thing, awa mama anakuanga defensive, na yule rafiki yangu alikuanga defensive hivyo, lakini mimi I came to see for myself. Mtoto amesongo alafu tena umemkata, that was not right. Unaona, lakini kitu ya kwanza takurushia ujui sijui nini, wanakurushia those nonsense that you don't know what I've gone through, blah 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 blah. Sasa namuuliza hiyo inahusu mtoto aje? Inahusu mtoto aje? Why would you do that? So there are some women, as you approach some moms, when you approach them, wako defensive. They don't appreciate. They're very defensive. And then they also punish that the child. Atunapeleka stories za nyumba wapi inje. Unaona. It's a very vicious cycle, and in the end, it affects children in a to the point they want to unearth themselves. Alive themselves. It's sad. Hana maana aende akufe na huku wa kwanza tafute wazazi. I was like, I didn't get the point. Unaona? So sometimes unajua ni nini nafanyanga mtu anaongea unarusha zile maneno. Ni ile trauma. Ile trauma iko ndani yako. So ni kama siyo niwapatie example gani? Ni kama tayari kuna moto mahali alafu kibiriti rushwe, inakuanga hivyo. Sugar and spice. Another thing also we should be aware of, some of us have really gone through a lot in their life.
you know, I don't know. Some people vile wao wanaongea, they have gone a lot. Yani wamepitia mambo, wamepigwa, wamenyimwa chakula, they grew up through difficulties, and it's very easy for you to come with that trauma na uweke pia kwa watoto wako because you've never healed. So actually, watu wengi sana wanaumia. Mm. Actually mimi nimeona a lot of parents. I've seen a lot of parents because my job inanisaidia kuengage na watu. Most parents are reliving their childhood through their kids, and they are forcing their kids things that they wanted to have them in their lives. You know, the difference between millennials and Gen Z is millennials wanaishi ile life yenye walitaka wazazi wao wapatie kwa watoto wao, na tofauti ya Gen Z ni wanaishi zile vitu zenye walikosa utotoni wanajipatia wao. Example ni Caswell. Ulisikia kama kuna mtu aliona hiyo nani ya Caswell akiongea, the reason why anavaa masuti it's because ali grow up from a very humble family, na it's like it's actually a trauma revenge, unaona. So if people knew that they are sick and they need to get help, then we'll have a better nation. But hii mambo ya kusema vitu zina happen, mnaanza kusema ni urogi, sijui ni nini, trying to put things zenye hakuna. It's just the same way parents wengine walikuwa natuambia, like back in our time uko tukikuwa high school, you will be a doctor. Na wewe mwenyewe kwa akili yako unaona, hey, me, I want to be a scientist, unaona? I want to go and study biology and become a scientist, or I want to be a mathematician, I want to be a strategic manager, vitu kama hizo. Lakini mama ana insist you are going to be a doctor. You know, that is the trauma. Ukifika hapa unaanza kujiambia, hey, I don't want to do this to my kids. Mtoto akitaka hata kufanya sports, acheze football, wacha afanye. That's just an example, you know? Mm? People actually grow up in different environment and they adapt differently, because most of the people actually, mimi ni mtu alinisaidia because alikuja akaniambia, unaona zile vitu zenye unangangananga kupatia mtoto wako, that kid actually doesn't need that thing. Na nikikuuliza kama wewe Trish, ukiwa mdogo unakumbuka hata ile toy moja yenye mamako alikubaia? No. Mimi sikumbuki, sijui about wewe. Mimi sikumbuki, okay, sikumbuki most of the toys, like most of it. The only thing that I have memory of my mother, because she's late, is the love and the care that she gave me and the teachings, you see? That is the only thing that is for memory yangu. Spicy. You see the toy that they used to wananunua kachupa kengine kanaka kama ka teddy bear hivi, lakini unawekea maji ndani. That nini used to be to serve you as a bottle, na unaambia uende ukachunge vizuri usipoteze. That was love. So in real sense, it was not actually about the toy, but the water and how to take care of the things that you've been given, usiharibu lakini uenjoy. You know, me, I think our love was so good. Na wanakuambia ukipoteza utachunwa masikio. because you hear parents wakiambia watoto, wewe nimekupeleka shule mzuri, you know me, I never had these things, nimekununulia hii. The reason why I'm not here to hear like, unaona what millennials wanafanya sana wengi is they are giving their kids financial support, but they are zero on emotional and physical support which we had. If you backtrack, you'll realize like our parents didn't have much money, but they were there physically, and even though they had their own traumas, they really tried to give us love and guidance. It might not look, some had like extreme like tough love, but most millennials are very damaged people, and they are passing that trauma to their kids, and it's gonna be generational trauma until one person decides to wake up and help all those people know what they're dealing with. Sometimes that you know, I interacted with this what is his name, this senior psychiatrist in the country, Frank Njenga. I once interacted with him na nikamuuliza, why don't you make it on TV, like wakupatia airtime hata 1 hour, you just talk to the nation. Like the nation is very traumatized. And I remember that time it was zile elections at 2000 and
was it 2007, and people were so abusive, like it was so tribal, people were so harmed politically, unaona. So nikamwambia hebu weka kwa TV, hata watu wanakusikiza tu vile unawa cancel, cancel families, cancel Gen Z's, cancel our watoto wako high school about LGBTQ, you know, because you are the most powerful man in the country. Like, we don't get that from Citizen, from NTV. What do you think? Na paka saizi sijai kumuona, and then I just got disappointed. Mental health inafaa kwa system, because it's actually very serious. You know, most people don't know that they are traumatized, and what people don't know, both a narcissistic and an empathy child, all those kids were like they have childhood trauma, but kids adapt differently. That's why unaona mtu mwingine atasema eti mbona mimi nilipigwa, mbona mimi nilitukana na sikutaka kukufa. People adapt different. Uchungu yako yenye unasikia si mtu mwingine anasikia. So it's actually good to be empathetic towards other people's feelings. You don't have to feel whatever they are feeling, but it's normal for a human being to feel. If you feel like you cannot be empathetic towards someone's situation, you should go check yourself, because it means that you're not normal. Because a normal human being would do that. Hata ukiangalia mtoto akiona like kama kuku ama nini ameumia, unaonanga akuna ile empathy. So we have to pray for this girl. For those who pray, we pray for this lady. Apone, lakini a close friend should tell her to go for therapy, because it's gonna be very tough even after everything. It's gonna be very tough for her ata kuongea. So she really needs a lot of support system. I really hope she will get that. Aki, I really hope so. Definitely she will get. Unaona, personally mimi at this point of my life nimekuja ku realize like we go through some things for a reason. Mimi kama singepitia all the challenges that I've gone, me I've lost, I've gone through loss like grief like almost 4 times. Watu ambao nawajali kabisa kabisa. Na the last time yenye ilinipeleka to that dark hole ya depression, I lost my job. A lot of things were happening. But through that sadness, hapo nikiwa hapo chini, it's when I found myself. So me, I'm always so optimistic about situation. But the bad thing about everything is just most of the people, they are not that strong to overcome the darkness. Yeah, so we'll just hope that she will get help. Kama mliona Olympics, the Olympic ceremony this year, nataka tu niseme hiyo kidogo, nisidivert nini the topic. It was really emphasizing on LGBTQ, if you guys didn't notice. There was a lot of color, there was a lot of, you know, they used the rainbow. There was a lot of information on people should be free to choose what they want, you see. And some African countries don't condone that, lakini walikuwa kule. So a lot of people have had a say on it, wanashanga kwa nini wanaweka all out there. Some countries it's not allowed, some countries it's illegal, but there are some reservations, mnaweza mkahold parties and whatever. You see, that kind of thing, like tutambiaje watoto wetu. Those are the things unaita mtoto unamwambia, honey, did you see this? Unaanza kuambia mapema kwa sababu watoto si wameona. They will do whatever they want, usianze kuwapiga. Na the reality of human beings baadaye inakuanga hivi. Ile kitu yenye mnakataza sana ndo mnafanyanga. Na hiyo ndio kule yenye watu huwa hawataki kuongea, especially nyinyi millennials. Mulilelewa kwa strict homes zenye mnakatazwa, mnatishiwa na wanaume, na bado mlikuwa na hizo early pregnancies. Have you realized majenzi wengi hawashiki mimba ovyo ovyo? So it's about time it's true. Yeah, the moment una shindana na huyo mtu ni kama tu bwana. Ukiwa unamchunga ndio unamwambia nenda. That is the psychology of human beings. When we actually ready to sit down and maybe these people, they are not right all of them,
all the things, but they're actually doing things better than us. Hiyo ndo reality. Nyinyi mnatuambia hatufai kupiga watoto, ama mimi naelewa aje? Sugar, kupiga watoto unawapiga, but at least try to reason with them, because hata wangu wanamchapa, but not always. Like I always try to reason. Inadepend uko country gani. Uku jaribu kupiga nitaekwa kwa jela. I always try to reason with him because siku moja nilimkunguta akaniambia eti mommy you're hurting my feelings, akio kitu ilini disturb. Like nikajiuliza, mtoto mdogo like alijua nje mambo ya feelings na kuwa hurt. Hiyo ilinifanya nika rudia my choices, because niliona like wa huyu mtoto mdogo hivi anasema na hurt your feelings. Tangu siku sijaimgusa, I always punish him. I always try to show him reason, like if you do this, if you do something bad, there's gonna be consequences. Consequences doesn't mean like kumpiga. Unaza withdraw zile vitu zenye anapenda kufanya sana. That is also punishment, you know. So I don't know. Akuna right na wrong kwa parenting. Kila mtu anafanya venye anataka. Kenya. Niko Kenya. Yeah. Bas, sasa huku kwetu, huku majuu, mayolo, you cannot just take a kid and beat ama atata chuna. Children have rights even than us. Children are prioritized. Ukishika tu mtoto hivi, my dear, the child welfare watakuja kwa nyumba yako kwanza wenyewe jioni wakupigia mlango hodi. Watachukua mtoto, like who wants to live mbali na mtoto wake? Huku lazima you have to make a conversation, good space yenye. At least you know what your kids are up to. Sio kuchapa, huku ni tofauti. I'm sorry, Gracie. Hi guys, how are you? Mnanisikia? Tunakusikia. Kabisa. Clear. Loud and clear. Somebody was asking about tough love. Let me tell you guys. It's not about the moderator who was asking about tough love. It's not about tough love. It's about actions and their consequences. Personally, I do not reward bad behavior. Maybe if that's how tough love means, because mimi kama for example, mtoto alikuwa nafaa kuosha vyombo, amekataa kufanya laundry ama kufanya nini. Kama kulikuwa na kitu nafaa kumnunulia, I am not buying it. That is what I do. And I have to make sure that when you also do the extra, you go an extra mile. Maybe you wake up in the morning, decide today you're gonna make sure you clean the house, vacuum and do everything. Without you being told, I can reward that. Unaona? Namwambia just spontaneously that, oh, but then today I saw you woke up and you did this and that, you know, thank you, so I'm gonna give you $20 for that. So relationships with children and teenagers requires a reward and accountability. This accountability we keep screaming about, it also works with relationships between mothers and their children. And I'm not saying that it's something that has worked for me 100%. There are times when they don't really care whether you give them that money or not. Because sisi hapa watoto wetu wengi wameanza kufanya kazi. My daughter is working, my other daughter is working. So hata ukianza kumwambia tu utaki kumpatia $20 and they can get a job where they're paid $20 an hour, shauri ni yako. Unaona? So it's like you're not doing them a favor. Unaelewa. But for my son, I think it has worked a lot because hiyo story ya sita kufanyia ukifanya hivi inanisaidia. Hiyo ndio tough love yenye mimi na give. Unaona? Because why should I create an environment where I'm rewarding you and you have been disrespectful, you have been indisciplined? It doesn't make sense. So I reward good behavior and I encourage good behavior. But one thing I have never stopped doing with my children. Me, I started talking to my children about sex when they were 9 years old, all of them.
from my eldest daughter to my second one too. And every time I talk to them about sex, I mentioned LGBTQI. I mentioned all the things that come with sex, including pregnancy. And I also talked about violence in sex. Because a lot of you talk about sex education and you leave out the parts that are so important. Sex education means that you also have to talk about their bodies, the changes, the beauty of sex, describe sex, what happens, orgasms, everything. Like now, nimefika age yenye mimi na watoto wangu, we talk about orgasms, we talk about men, we talk about penises and everything. That is with my 18 and 24 year old. Because if you don't do that, your children are gonna be getting into relationships with these men with their heads locked. Then their idea of sex and the beauty of sex and orgasms is what the men will teach them, not what they learned from you or what they learned from themselves. And that is where your children start losing their independence and their freedom, because anything beautiful they have learned about their bodies, they are getting it from men. And that is where the problem lies. Yes. How can I bring this subject for a 10-year-old boy? Like, hey, your subject nimejaribu. As much aware as I am as a single parent, like, I don't even know how to start. Like, can you just give me shortly, like, kama ingekuwa ni mtoto wako wa 10 years, like, how would you approach it? I mean, sex education is taught in phases. The first phase is, first of all, talking to your child about their body. The changes that are gonna happen to their body. Talk to them about growth. It's so easy. Just tell them, oh my god, my baby, I needed to talk to you about something, you know, things you need to know. I know that perhaps in school you may have been taught this or that, but let's now sit down and talk about you as my son and what the future lays ahead for you. The growth that you are embracing right now, you're growing because you're learning and reading a lot of things. The teachers are teaching you this and that. But you need to learn about yourself, you as my child, you know, with the changes you're going to experience now that you're going to be moving into puberty. Your body is going to change. You're going to have a deeper voice in the future because of puberty. Your voice is going to break. Your body, you're going to have more hair on your body because you're growing. You're changing from a boy into a man, preparing yourself for adulthood. So there are things that you're going to go through, you know, and then slowly you're going to introduce the topic of wet dreams, you know, and your child is going to find it so easy to talk to you because you've already, first of all, accepted the fact that their body is changing. So then they become more comfortable with you and they're going to share with you and tell you, oh, by the way, mom, by the way, your kitoni, I think I experienced something like that. Na mini kadani ni makojo, unaona. Then you start telling, no, it's not makojo. It just happens that your body is now changing and you're becoming a man. When you're becoming your man, there are changes that happen to you as a man, you know. You can sometimes go to sleep and then your penis will become harder just because of your hormones. Blood will flow more down to your penis and that change and everything will make you release your sperm. That is what becomes the wet dreams. You talk to your kids. Dear, I have a question. As a mom, I have like four questions. One, how do we like saizi generation ya saizi, like how do we discipline them without them seeing that like tumewakosea? Like how do we discipline kids saizi? Juu kuna watoto wengine gentle parenting like high work. Number two, niseme mimi. Mimi as a parent, LGBTQ, ni against my values as a person. Like, maybe I'm very religious. And nimefika kwa situation yenye, my son has grown, and maybe nime find out he's gay. Like, how do I approach something like that? And again, what was the third question? The third question is, like, mimi as a parent, kuna tu time ingine yenye, umetoka job, umechoka the fatigue, uko tu na stresses zako. Maybe venyewe pia ulisema kuna time hata unaambia hata mtoto wako ijoga katho. Like, unajua saizi generation, like, they are very sensitive. So, like,
how do you work around that, like your verbal abuse nini nini, you maybe we utaisema lightly na yeye aichukue kama verbal abuse. So I don't know. I think one of the things that you mentioned I need to talk to you about is your values, maybe as a religious person when it comes to LGBTQI. First of all, you need to recognize where the problem is. It's not with your child, it's you. It's your values. And also you need to also recognize that it's your child's choice to be with a person of the same sex. So it's not going to be happening to you. That is your child's burden. And I find it sometimes a bit selfish when parents want to impose their ideologies and their narratives upon children while they are not the ones going to be in the relationship. Just think about this way. What if your child was also against heterosexual relationships? And then your child is to impose those values on you and your partner. How would you take it? Sometimes when you want to, impose what you think about on a child, think about it from your own point of view. If your child woke up today and did not like your partner and told you that they are against heterosexual relationship, how would you take it? Would you love it? Wouldn't it offend you? Yes, it would, because it's something that you think is okay. Just apply the same analogy when you're thinking about your child and respect your child's sexual preferences. One of the things that we fail in a lot as parents is to just continue valuing cultural and religious toxic norms, you know, that were imposed upon us. If we could separate ourselves from these things, it would be so easy for us to have conversations with our children. Because once you respect the choice on sexual preference of your child, it's so easy for you to open a channel for communication, perhaps to understand what happens in an LGBTQI relationship and why is it this is their preference, what is it that they are going through, or what is it that is making them align with that? Is it something that, you know, you need to be okay with, because you as a person, you might look at yourself and think like, okay, why is it that I'm uncomfortable with this? Do I even have valid points why I'm uncomfortable? So some of these issues, especially when it comes to sexual choices for our children, it has a lot to do with us as parents and as individuals and what we were taught. So that is why I said for millennials, the biggest thing we need to do is not therapy, is to unlearn. Therapy is second, but first you have to unlearn the toxic narratives that were imposed upon you growing up. The narratives about heterosexual relationships being the only relationships that are good and are healthy. The narratives about the cult, the Bible, and how you're going to go to hell if you have sex with a man. Unasikia? So you need to start unlearning, because we were taught the wrong things. So you need to start unlearning and, you know, removing the wrong things that you are taught. Unazianza kuziacha pole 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 pole, slowly by slowly, because you've been taught these things over years, since you were born. So imagine unlearning them. It's not going to take you 1 year. It's going to take you several years. But the only way you can unlearn healthily is by, first of all, being at a place of acceptance. Unaona, hiyo ndio shida yenye tuko nayo. So another thing, discipline, the word discipline is a bit, I would say, very strong and harsh when it comes to children. I feel like the need to discipline a child is problematic. We should embrace more the need to make a child take responsibility for their actions. When a child has done something wrong, when a child is being disrespectful, you should be able to create an environment where you can explain to them their disrespect, and you should also be able to tell them why it's important for them not to do what they're doing and give an opportunity for them to do better. That is when you give a child an opportunity to take responsibility for their actions. But for anyone to take responsibility, they have to first of all understand what they've done. Depending on the age of the child, there are some children that need explanation.
you need to explain to this child slowly what they have done so that they get it. Some are already aware, so all you need to explain is for how much their actions have hurt you or impacted you. So the environment and how you say it is what is important. So it is this environment and how we say it that brings friction between us and our children. So we have to now find ways of communicating with our children adequately so that they understand us. That is all I can say. Unless someone has another question. Hii mambo ya sexual education, unajua shule wanafunza tu ile tu juu. Like unaona sasa kama venye wewe ume put along, it's actually easier. Like ni tu nimepata kuna watu wana plan easy seminars za watoto za kuwafundisha, but aziko place mingi. Actually ingekuwa poa sana, because for some parents they find it very hard kuongea hii subject. It's not easy. Parenting is not easy. Hey. I'm telling you. Kwanza di unafaa uanze kwa hizo sessions za kufundisha wazazi. Because naona wewe. I wanted to answer Rocky Valet 14. So Rocky has been talking a very important point, and she talks, I don't know if it's a man or a woman, but anaongelelea losing our culture. We let me tell you something. I'm gonna take you back. Let me tell you, before the colonialists came into Kenya or into Africa, we had family settings where people were taught a lot of things. Okay, we had our own settings where people were taught things, and people was, you know, were shown how to do things, and none of these, so am I? Did you finish work or are you going back to work? Oh, I'm up. No. Okay. I'm gonna go back to work. I'm up. Sorry. Are you going? Okay. TikTok. Sorry about that. I didn't know I was up. I'm sorry. Be careful, Rocky. No, I'm okay. It's my son and I. You know, we're talking about the Gen Alpha now. Okay. Okay, go ahead. Ask your question. No, I think I asked it there. Okay, now we... Diana, very nice. The way you explained it, I think you should have your own... some kind of a... your own college or some kind of a, you know, teaching institute where you can teach a lot of parents. I'm thinking, imagine a world though, Diana Rose, I don't know where you come from, but I'm just speaking from a Kenyan parent who lives in the village, okay? I'm from Kenya. And the kids being exposed to social media. Oh. The social media has come in, especially the TikTok. We are all mixed up. And you know how our kids, even those that come from the villages, everybody's trying to run away from the village and try to follow what the West is doing, right? So imagine those parents that don't know anything, they don't know anything better than what was passed to them, right? So thank you so much, guys, for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so that you're not wasting time of posting a new video. Thank you so much, and I'm going to see you on my next video. Goodbye.